Kwa majina naitwa Dr. Robert Mbelwa, ni mwalimu, ni mshauri na ni kocha masuala ambayo yanahusiana na ndoa na mahusiano. Leo nataka nifundishe moja ya sababu kubwa kwa nini ndoa za watu wengi zimeharibiwa au ndoa za watu wengi ziko kwenye machungu, ndoa za watu wengi hazina furaha, hazina amani na licha tu ya kwamba zina matatizo lakini zimekosa suluhu. Nataka kujifunza kutoka kwenye ndoa ya kwanza ya Adam na Eva. Ndoa hii ilitengenezwa na Mungu, ndoa hii ilikuwa imebarikiwa sana, ndoa hii ilikuwa haina shida aina yoyote ile. Waliwe kwenye bustani ya Eden, kulikuwa kuna kila kitu ambacho wanakihitaji kwa ajili ya ndoa hii kuweza kufanikiwa. Lakini mara ghafla tunasoma kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza, kuna siku nyoka akaja akamlagai mwanamke, yani Eva, na Eva akala lile tunda akampa mume wake na mume naye akalile tunda. Kwa hiyo wakajikuta ya kwamba wameingia kwenye matatizo, wakajikuta ya kwamba wako uchi, wakajikuta ya kwamba wameingia kwenye hofu na mashaka. Kwa ni ndoa ambayo ilikuwa ni njema lakini ghafla ikawa ina matatizo. Kukawa kuna kuelewana tena kati ya Adam na Eva, kukawa kuna vurugu mechi kati ya wawili. Siku moja Mungu akashuka chini, akamuliza Adam, nini kinachoendelea? Adam akasema, ni huyu mwanamke ambaye umenipa ndiye ambaye ameleta sikulukushani. Mungu alipomuliza Eva ni nini kinachoendelea, Eva naye akasema kwamba ni huyu nyoka ambaye umemtengeneza ukamweka kwenye hii bustani ndio ameleta kulukushani. Kwa hiyo Adam akutaka kuwajibika wala Eva akutaka kuwajibika kwa matatizo ambayo yalikuwa yanaendelea kwenye ndoa hiyo. Moja ya sababu kubwa kwa nini ndoa nyingi zinaharibika na hazina suluhu ni kwa sababu mume hataki kuwajibika kwa matatizo alionayo, kwa shida alizonazo, wala mke hataki kuwajibika kwa mapungufu, kwa shida na matatizo alionayo. Light kama mwanamume na mwanamke tungeweza kusimama na kuwajibika kwa matatizo ambayo tunayo, kwa mapungufu ambayo tunayo, ndoa zetu zingeweza kupona. Lakini shida kubwa ya ndoa siku ya leo ni mume kumlaumu mke kwa matatizo ya ndoa, ni mke kumlaumu mume kwa matatizo ya ndoa. Kwa hiyo tunapokuja kwenye matatizo ya ndoa ni ile kupeleka lawama kwa mwenzako, kupeleka lawama kwa watu wengine, kupeleka lawama kwa wakwe, kupeleka lawama kwa mawifi, ndio kumesababisha ndoa za leo zimekuwa hazina suluhu. Nataka uelewe ya kwamba kwa kila tatizo ambalo unalo katika ndoa, kwa kila tatizo unalopitia ndoa, wewe kama mume unahusika na wewe kama mke unahusika. Hata kama wako wamechangia, marafiki wamechangia, ndugu wamechangia, wachawi wamechangia, hata kama hali ya nje ya ndoa imechangia, lakini kikubwa kabisa waliochangia matatizo hayo ni wewe mume, ni wewe mke. Kwa hiyo ukitaka kuleta suluhu katika matatizo, acha kumwangalia mkeo, acha kumwangalia mumeo, wewe jiangalie wewe. Ni wapi ambapo umechemsha? Ni kitu gani ambacho umekosea? Ni elimu gani ambayo umeikosa? Ni ujuzi gani, ni maarifa gani ambayo umeyakosa? Kwa hiyo anza kujishughulikia wewe kama mtu binafsi, anza kujiboresha wewe kama mtu binafsi, na kabla hujagundua utakuta ndoa yako imeanza kuwa ni nzuri, utakuwa ni mtu ambaye ni bora, utakuwa na upeo mzuri, utakuwa na mlengo mzuri, utakuwa na mtazamo mzuri, na utakuwa unaweza sasa kuanza kutoa matatizo ya ndoa yako. Kwa hiyo jijenge, jipe maarifa, jijenge, tafuta hekima, jiangalie wewe mwenye binafsi, na utaweza kutatua matatizo yako ya ndoa kwa wepesi. Kwa hiyo tambua ya kwamba ndoa ni kuwajibika. Ni kuwajibika kwako wewe mwanamume, ni kuwajibika kwako wewe mwanamke. Mnapowajibika kama washiriki au washirika wa ndoa, mnaweza mkatengeneza ndoa yenu. Adui mkubwa wa ndoa ni lawama, kumlaumu mkeo, kumlaumu mumeo na kulaumu watu wa nje. Ndoa hujengwa na mtu binafsi. Ukiweza kubadilika, unaweza kumbadilisha mwenzako. Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo. Natabiri mwaka huu ndoa yako itakuwa ni tamu, itakuwa ni ndoa yenye furaha, itakuwa ni ndoa yenye amani pale ambapo utaanza kuwajibika katika jina la uweza la Yesu Kristo. Natamka uponyaji katika ndoa yako, natamka mafanikio, natamka marejesho katika jina la Yesu Kristo. Kwa wale ambao wanataka ushauri au maombezi zaidi, mnaweza mkashirikiana pamoja nami kupitia namba hii 0715 832 005. Mungu awabariki.